tujiulize, je, tutaendelea kutuma mtu ama tuende sisi wenyewe katika ile meza? Kwani tuendelee kutuma watu ama tuivyogee ile meza wenyewe? Tuivyogee, sio? Tuivyogee. Wache uoga, wache uoga ndio muende. Safi ndugu yangu. Haya, ngojeni niwaambie mtaivyogea vipi ile meza. Tuache uoga kama vile ndugu yangu amesema. Meza ya kitaifa, mtu hawezi kukaa katika meza ya kitaifa bila kupelekwa na chombo. Mimi kama Kingi, hata nifanye nini, ile meza siwezi kuikalia ikiwa sitapelekwa na chombo. Chombo changu mwaka 2013 kilikuwa kinaitwa ODM. Mwaka 17 kikaitwa ODM. Kile chombo ODM kinampeleka Raila katika meza ya kitaifa, hakimpeleki Kingi. Kwa hivyo kiwa nataka mahitaji yangu yazungumzwe katika meza ya kitaifa, lazima nimtafute baba kwanza, ndio apeleke mambo ya kwani katika meza ile. Kwa hivyo ikiwa mnataka kwenda direct, watu wanaita direct injection, kiwa mnataka tuikalie ile meza ili Western inazungumza, Central inazungumza, Nyanza inazungumza, Pwani nayo izungumze na Mpwani. Lazima tuwe na chombo. Kwa hivyo tukijipanga, faida itakuja hapa. Lakini ikiwa ni haya ambayo tunayaona safari hii, jamaa ameunda chama chake kule na tayari ameingia Kilifi, tena na candidate wake, si hata Kilifi chaguo ya ameunda chama chake, ameingia Kilifi tena ameshika tayari mkono, huu ndio wangu wakilifi mbrehiye. Umechagua tayari, umetuchagulia governor, MCS, kila kitu. Sisi wakilifi tuna maana kwenu. Wakati umefika. Hizi mbinu zimetumika kwa muda mrefu kutugawanya. Imefika wakati tuzikatae. Na kuzikataa ni tuje na hii mbinu ya kuweka chombo chetu pamoja na kupambana nao kama wao wanajipanga kule. Mimi kwa salwa hilo la chama cha Wakwani kupitia kwa governor, nataka niseme ni siasa inafanywa, kwa sababu tulikuwa na wakati mzuri, wakati wa baada ya ile general election. Tumekuja tukakaa, tukawa tuko na nyimbo ya Kwani si Kenya, na ule ndio ulikuwa muda mwafaka ya Wakwani kukaa na kuzungumzia jambo hilo. Lakini kwa saa hii naona kana kwamba ni siasa peke yake inachezwa, kwa sababu mama Esha alikuwa yuko na story ya chama cha Wakwani, na huyu naye ameleta hiyo story. Sasa which is which? You are confusing the Wakwani. Na hii mambo ya chama kuvamiwa, kama tumeona KADU Asili imevamiwa, hiyo mambo ya KADU Asili kuvamiwa, KADU Asili haijavamiwa. KADU Asili has been there. Sawa, tulikuwa na political parties za Wakwani ambazo tunazijua ziko hapa. So kama mama Esha alikuwa ameleta hiyo chama na kina Owen kama a new political party ya Wakwani, ilikuwa ni urongo. Alikuwa anatuambia ya kwamba yeye pamoja na wale wenye hiyo chama walikubaliana waende na hiyo chama. Lakini kama ilikuwa ni chama yake yeye, basi hapo tulikuwa hata sisi tulikuwa hatunakosa kumuelewa. Tunajua the political party ya Kwani ambayo watu watasema hii ndio chama ya Kwani. Tunajua political parties za Kwani are very many, lakini wale ambao wamesema wanataka kujipanga na vyama ama na chama cha Kwani, kitakachofanyika katika hicho chama tunajua ni wale viongozi ambao watakuwa ndo wako mbele katika hiyo chama, wao watataka kuinduzi watu wao katika kila sehemu. Namaanisha kwamba mtu atakuwa ni kiongozi, tuseme kama mfano mheshimiwa Owen Baya, yeye anatafuta mbunge wa Kilifi North. Je, akikuja na ile political party ya Kwani, atakuwa tayari kwenda kwa mchujo na wale wote wa
Kilifi North ambao watakuwa wameamua kuingia katika hiyo political nani hiyo political party ya Okwani.